Habari ya usiku huu, jina langu ni Tabu Kwedilima. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ndogo ya kilomita 20 kwa saa katika maziwa makuu ya Tanzania pamoja na kusini mwa bahari ya Hindi. Lakini upande wa kaskazini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki na upande wa kusini ukitokea mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 11 katika mji wa Njombe. Kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Ili hali Tanga, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na Mafia tunatarajia kupata mvua nyepesi na vipindi vya jua. Maeneo machache yaliyosalia katika ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kati pamoja na yale ya kusini yanatarajiwa kuona vipindi virefu vya jua. Asante kwa kuwa nami na kutakia usiku mwema.